Kuna story nataka kuongelelea. Hii Waema anaongelelea ya Sudan. Madereva wanateseka sana hizi nchi za nje, especially madereva wa Kenya. Lakini ukienda madereva wa Uganda, wenye wametoka Uganda, serikali yao inawatetea kila pahali. Unakuta Museveni kama hiyo South Sudan anawaambia vizuri, mkiua dereva mmoja, kichwa moja ya dereva hivi, mimi nalipisha na viongozi 10 wenye wakubwa wa serikali nalipisha na wao wakiwa. So unakuta kama dereva wa Kenya amepatikana na makosa, anapelekwa mbio sababu inajulikana nchi yao itatoa pesa, ni watu wa kwao watatoa pesa, hata kubali mtu wao akufie huko. Wakiweka muda fulani wanamuua. Sasa wa Kenya wamekuwa ni kama kuku, hakuna mtu anafili wakikufa ama wakiteseka. Lakini Uganda huwezi teseka, mtu akifanya makosa huko, serikali yao inatafutwa, inamchukua, inakuja kudili na yeye huko kwao. Lakini Mkenya mahali popote anateseka. Sasa unakuja pahali kama Rwanda. Rwanda saa hii misaada yote imekatwa. Hakuna msaada wanasaidiwa sababu ya ile vita yao ya huko ya M23. Sasa hii misaada imekatwa. Lakini ukipata vile wakiona dereva wa Kenya vile wanamtreat ni kama mnyama. Wanapatikana umeweka gari tu kando kidogo ukojoe, umesikia mkojo, safari ni mrefu, umesikia mkojo, kujisaidia tu kidogo, unaandikiwa wrong parking, sweet dangerous, what dangerous parking, sweet nini, na hiyo ni fine. Fine yenyewe anakuandikia fine ya 10,000. Sasa unajishangaa, unaweza drive kilomita 200 bila kusimama na bila hata kukojoa, kwa sababu hakuna parking. Ukisimama parking yoyote unaandikiwa. Wametuwekea makamera huku za kutupiga picha kwa msitu. Gari ikienda ikisimama mbele yako na huku kuna milima, inataka kurudi nyuma. Kama imesimama ukiovertake, ukipita hiyo gari, ukienda mbele unapata wako hapo wanakusimamisha. Wanakuandikia makosa na kupiga faini kubwa sana ya like 10,000. Na ile nyingine walikupiga ni ya 10,000. Sasa unakuta unafanya kazi huku Rwanda ni kama unafanyia wa Rwanda kazi, ufanyii familia yako. Sababu utakuta unadaiwa pesa mingi sana mwisho wa mwezi ukiisha na hizo masystem zao. Yaani wanakutafutia makosa tu, wanakuweka kwa system. Sasa wanakujanga wanakusimamisha wakati mmoja na kuambia mpaka ulipie hiyo deni ndio uondoke. Na hiyo gari haitaondoka kama hujalipia deni. Cha pili, ukija ukipata mtu ameanguka na pikipiki kwa barabara, wewe umemkuta tu ameanguka kivyake kama ameanguka na baiskeli, ati usimame hapo mpaka polisi wakuje, hata kama watakuja saa ngapi. Sababu ukipita unaenda mbele, unaenda kushikwa, unaambiwa umegonga mtu huko na ukapikimbia. Sasa unaregeshwa tena, unaambiwa ugeuze gari, wanakupokonya maleseni na kila kitu, unaambiwa geuza gari. Hata kama ulikuwa umekaa kilomita ngapi, urudi tena nyuma mpaka pahali incident imefanyika. Uende sasa kule, usipokuwa na mtu hapa anaweza kukutetea ama mtu anaweza ongelelea mtu mkubwa, hapo wanakuambia, wanakuwekea makosa. Wanasema makosa ni yako na uligonga na utalipa hiyo pikipiki, ulipe huyo mtu na ufanye nini ndio uondoke huko. Sasa unakuta zingine ni dhuluma. Tunadhulumika sana sasa, aswa madereva hao wanaenda long distances. Unapata mtu ni kama anafanyia serikali za huku nje, si ati yeye anajifanyia kazi ati asaidie familia yake. Unakuta unapata mileage, unapata mshahara, ukuje kulipa madeni. Ukipata hiki unakuja kulipa madeni ambao huyaelewi. Sasa hizi nchi za huku zimeharibika, especially hii Rwanda, kwa sababu Rwanda sasa hakuna msaada wanapewa kwa sababu ya kupigana hiyo vita ya huko yuko ya M23. Sasa wameamua kukulia kwa magari. Dereva ako na shida sana, kwa hivyo Wema pia hiyo uifuatilie na uiongelelee na uipush kama kuna uwezekano.